kuchukia vitu. Leo umekuja. Sio unajua nimekuja kufikiria swala gani hapa? Ndomani kusikiliza sababu sijajua baada ya chiti. Nimekuitia sasa una muda gani mjeni pakodia mwana? Ile ni kweli. Natakiwa nilipe kodi. Lakini wiki iliyopita niliomba muda kidogo nisogezewe ili niweze kujipanga baada ya nitaleta kodi. Ndio, lakini sasa mimi leo nimekuja kufuata chumba changu. Naomba nivumilie kidogo. Kama nimezungumza mwanzo, nivumilie kidogo. Nitaleta kodi. Mimi bwana na miaka mingi naishi hapa. Haiwezekani mimi kwa mwaka huu mmoja tu umeyumba. Mimi labda mrefu sana niko hapa. Kama siku zote tunaambia Chamazi kuna vyumba vya shilingi 250, mkapange. Sasa huko ni kunizalisha. Yeye unanizalisha. Kwa sababu mimi hapa nalipa kodi kuanzia 10,000, 15,000 wakati mwingine. Lakini unajua kunaambia nikakae vyumba 250 kunizalisha. Na ndio maana nasemaje swala hili limenifungia mjadala. Nataka kesho nikija kukuta pesa yangu chumba changu. Kaja hapa babu ni nyumba anataka chumba chake si kodi simuelewi. Wakati mimi wiki iliyopita nimeshazungumza naomba muda. Lakini kwa nini sitaki kueleweka? Sikiza, siende kwa Rama atakusaidia. Yaani bado unarudisha kwa Rama? Matatizo yote haya yanayotokea bado unahisi Rama ndo msaada wako. Rama acha baki na maisha yake, mimi nitabaki na maisha yangu. Kila mmoja mimi nitajua jinsi gani nitafanikiwa kivyangu. Natakiwa kuzungumza hapa ni jinsi gani utanisaidia, sio tumzungumzie Rama. Sikiliza. Usiofa usiani. Mimi nitatoka sasa hivi kwenda kuongea na mwalimu. Msikia. Kama nilivyokusha kueleza bwana chini. Matatizo ndo haya. Yaani nina shida kubwa. Nashukuru Mungu kwa upande wangu sasa hivi mali nimezipata. Lakini kuna huyu kidudu mtu hapa nyumbani. Natafuta kila sababu ya kumtoa. Hello? Yeah. Ni sawa. Hizo container nane. Sawa. Naomba kesho mzipakie. Zinaenda Mombasa. Yeah, document ninazo, document ninazo. Sawa. Ni sawa. Hizo pesa milioni 2 mimi nitakupeni, sawa? Yeah. Okay. Sawa kaka, nitashukuru ukinifanyia hivyo, mimi nitashukuru sana. Haina shida, okay, baadaye. Ndele mstari. Umeona bwana. Sasa mimi nilichokuwa nahitaji ni msaada wako. Tafadhali nusuru na hii hali. Nipo katika shimo. Sielewi cha kufanya kabisa. Sasa hebu naomba unielewe. Sawa. Katika dunia hii. Sawa? Kwamba hakuna kinachoshindikana. Sawa. Then kwamba mimi zamani background yangu ya maisha haikuwa hivi. Sawa. Lakini nashukuru kwamba nakula au nafanya ninachokitaka sababu ya pesa yangu. Nilihangaika sana kwa waganga mbalimbali. Sawa. Sasa fikiri kwamba anayekusumbua wewe ni jini. Sawa. Ngoja. Kwa hiyo unataka kunieleza kwamba shida yangu inaweza kutatulika kwa hao watu kama wewe unazungumza? Sikiliza wewe, sikiliza. Sawa. Anayekusumbua ni jini. Ndio. Sasa la muhimu kwamba umfunge ili ufanye unavyotaka wewe. Si kwamba afanye anavyotaka yeye. Kumfunga kuna aina nyingi bwana China. Sasa tu kufunga. Sasa nakwambia vipi? Mimi nitakupeleka kwa mtaalamu.
ambaye masuala yako wewe yote atakushughulikia na kila kitu kitakuwa sawa kama unavyotaka. Sasa labda kuna mahitaji yote yanayohitajika katika swala kama hilo. Shida yako itagharimu milioni 4. Sawa sawa. Basi wacha mimi niende nikajipange mpango. Kwani zitahitajika nini? Hata kwa sababu mimi hata sasa hivi bwana chini, hata sasa hivi mimi shida ni kubwa sana. Basi wewe fanya hivi. Sawa bwana. Sababu kuna mtu ambaye anaitwa Mzee Mitole. Nafikiri mambo yako yote kwa uwezo wa Mungu basi atakuwa amekaa sawa. Utafanya kama unavyotaka. Sawa. Mimi nikushukuru. Usijali. Sawa. Acha nikuache. Ana shida. Uendelee na mambo yako. Kesho tutakutana. Okay. Haya, nashukuru sana.
swali gani la kuniuliza? Na kuuliza swali gani la kuniuliza? Una haki ya kuniuliza. Lakini sio kila kitu. Sio mimi nikitoka nikueleze, nikiingia nikueleze. Mimi ni mwanaume, saa nyingine nina mambo yangu ya siri natakao niyafanye. Umesahau nilikokutoa? Nafahamu. Nafahamu fikra uliponitoa na ndio maana niko hapa. Lakini isiwe sababu ya msingi ya kuniuliza kila unachotaka kuniuliza wewe. Mimi si mke wako. Hata kama ni mke lakini sio kigezo cha kuniuliza kila kitu. Mambo mengine nayafanya kwa mpango wangu. Sio kila kitu uniulize. Hata siku moja usijaribu. Nisikilize Shamimu. Tena fungua masikio yako nisikilize kwa makini sana. Mimi ni binadamu. Niache niishi kama binadamu. Na wewe uendelee kuishi na usalabu wako. Uendelee kuishi kama jini. Sikiliza. Jeuri yako, kiburi chako, ninajua mwisho wake. Utafanya nini? Au hao wanakushauri. Wanakushauri. Na tena wanakupoteza. Kwa kuwa ninakupenda, naomba usiende na wewe. Kama ukienda, nitakuonyesha. Ah. Nikaba kiendelee, nitakuonyesha. Nenda. Asante baba. Asante baba. Karibu sana. Karibu. Asante. Unakiona kitu? Ndio. Mbaita nini kwa rafiki yako? Ah, kuna nguo zangu na vitu vingine vidogo nimewaacha. Sasa kuanzia leo na wakati huu naomba ukachukue kila kilichokuwa chako kwa rafiki yako ukilete hapa. Maisha yako yanaanzia hapa. Umeelewa? Hapa kwa maisha yako utakapo kuanzia leo hii. Nashukuru sana, nashukuru sana. Lakini mimi ayote ni kutoka sababu ya Ramu. Yaani Ramu ananifanyia hivi mpaka anahangaika kiasi hiki yangu. Kwa nini napata taabu kwa ajili yake? Mimi bado nalia na yeye yangu. Hapana. Mwache Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye mpanga wote. Ndio wangu. Hebu usumeze kichwa chako. Kitu kidogo kama hicho. Nikwambie siku nyingine anakutendea maovu. Wewe usinilishie kwa maovu. Lakini ile yako lazima nilipize mimi. Maisha yangu yanaenda tabu yanaenda ovyo kwa sababu ya Ramu. Kweli? Mwachie Mwenyezi Mungu kwa mambo yote. Yeye ndiye atakuhukumu sala. Usikumize nafsi yako. Sawa? Maisha yako utakuwa hapa. Utakuwa wote kuanzia la kwanza hadi la kumi. Tushirikiane pamoja. Nashukuru wako kwa ile Mungu wa pembeni hapa. Yaani. Na. Sipendi sana. Nishukuru sana. Sipendi mambo. Pia mambo tu Mwenyezi Mungu. Anaweza kunipa mimi mpaka nataka kukusaidia na wewe. Tumshukuru yeye. Sipendi mambo tu Mwenyezi Mungu. Naomba kwa free. Kachukua vitu vyako vyote kwa rafiki yako uje uvilete hapa. Maisha yako inaanzia hapa sasa hivi. Nashukuru sana. Siaya, siaya. Maisha, maisha. Siaya, siaya. Na uchukue vitu kuanzia leo hii. Yaani nakusubiri hapa uende vitu kuanza maisha. Nashukuru sana. Ni nini kilichokuleta hapa? Kwanza
ni nini ulichosahau ndani? Nimekuja kuomba msamaha. Msamaha? Msamaha nini? Mimi na yeye hatuna msamaha tena, kwanza mapenzi yameshakwisha. Siku nyingi naomba uondoke. Jackie, mimi siondoke bila kuniambia kwamba unanipenda au unipendi. Jackie, amini nakupenda. Rangu, naomba uondoke. Sawa? Mimi na wewe mapenzi hakuna tena. Uliponifukuza kipindi kile, ukaona leo Jackie anastahili kuomba msamaha, kwa hiyo ndio umekuja. Samahani. Lakini kumbuka mimi pia ni binadamu. So what? Sasa nyingine nakosea na nahitaji kusamehewa. Na usipige kelele mama na baba wako ndio. Sawa. Wera mwewe. Nani ameweka hizi kufuri? Mwenye nyumba. Sasa taikaje kufuri wakati anajua mimi leo namletea hela yake? Mimi leo sinaleta hela. Sijui mapatano yenu. Ala. Sasa mfanyaje mambo kienyeji namna hii? Na mimi nakutupia lawama wewe. Mimi usinitupie lawama. Mimi kaja namkuta kananiita kaweka kufuri, mimi nitafanya nini? Nitamzuia? Kwa sababu wewe ulikuwa ulitakiwa wewe mstari wa mbele kunitetea mimi. Baba mko nimebembeleza mimi mpaka basi nifanye nini? Eh? Baba tunaomba tusaidie. Mwenyewe hayupo. Mimi nitafanya nini Biso? Hamna matatizo sana. Mimi nimeongea na mjomba wangu. Na ameniruhusu nikakae kwa nyumbani kwake kwa muda. Itakuwa ni vizuri tu. Kwa nitachukua kitu changu, nitaondoka. Sawa. Lakini haya unayoona hapa yana mwisho. Haya yana mwisho wake. Sasa hakuna jambo lisiko na mwisho. Hakuna. Kila jambo lina mwanzo na lina mwisho wake. Kwa hiyo hili pia lina mwisho. Wangu mimi binafsi. Mimi naonelea kwamba wewe uende kwa Ram. Ukae naye uongee juu yake pamoja na Jackie. Lakini nafikiria nikienda mimi kwa sababu mimi nimeshaenda mara ya kwanza. Tukafukuzwa. Mara ya pili vile vile tukafukuzwa. Wewe umeenda mara moja tu. Ukienda sasa hivi mara ya pili hata kuelewa. Alafu sitoshe wewe ni mwanaume mwenzake. Lakini tukienda sisi wanawake, atajua ndio yale. Atatufukuza. Maana hata hiyo mara moja mimi niliachwa. Si nilifukuzwa vile vile. Lakini tunajaribu. Unajua lili, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba mimi labda natakuwa tofauti na wewe. Yaani mimi na wewe ile tu hii kuhakikisha kwamba wale watu wanarudiana. Lakini sasa hivi tumeshachelewa. Wale watu wanapendana sana. Umeona? Isitoshe ameshambadilisha maisha. Hivi unafikiri kama anaweza kumrejea Jackie?
na maisha yale alikuwa nayo sasa hivi. Hapana. Jaribu kufikiria kidogo. Itawezekana mimi naona. Sikiliza, unajua tufanyeje? Wewe si una marafiki zako wa vulana wa vulana, tunachukua kundi la vijana wanamvamia yule msichana. Kilichobakia wanamteka au kumuua kabisa, inapotee. Yaani apotee katika hii dunia. Alafu tunamchukua Jaki na Ramu anarudiana. Unajui kama Jaki na Ramu wanapendezana sana kuliko hata yule msichana wao. Wazo lako kidogo yoni. Sio, sisemi kama ni baya. Lakini inanifanya mimi niishie jela. Unataka maisha yangu yote yaishie jela. Yule dada ana hela. Sawa. Na siku zote hela iko juu, sheria iko chini. Wewe unafikiri leo hii tumemfanyia kitu kama kile amekuja kujua? Sinauzea jela mimi. Mimi sikubali. Hivi nilivyoumia, unaona vile nilivyoumia? Ningeamua ningewapeleka polisi. Sasa kwa wewe usingefanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu wao watu, yani yeye ana hela. Na polisi wao yenyewe wachokifanya utamsikia, utasikiliza mtu upande wa pesa. Yaani wewe usingejali chochote. Shukuru kwa umepata hiyo jeraha dogo, yani shukuru Mungu sana. Pengine angeweza hata kuua. Lakini hapana. Lazima nijue mwisho wa Jaki. Hata mimi nataka hivyo. Yaani superstar hivi ambaye nataka wewe. Na lama kabisa ninamchanga. Nijue mwisho wa Jaki. Jaki lazima arudiane na Ramu. Haiwezekani, ni watu wa zamani. Yule mwanamke kaja tukaingilia hapa katikati kwa vile ana pesa. Hizo pesa zake zisitutishe sisi. Lazima. Na utakuwa ni urafiki bora sana. Nikiwa namsaidia Jaki. Na nitakuwa bega kwa bega na Jaki. Ama kweli mnapendana sana. Yaani inathibitisha kwa maneno yako. Yaani jinsi mnaupendana nyinyi marafiki. Rafiki mzaliwa tumbo moja. Na laiti dunia ingelikuwa watu wanaishi hivyo. Sidhani kama kuna mtu angekuwa anaishi na ndugu yake. Kila mmoja angetafuta rafiki yake. Yaani una mfano bora kwa marafiki kama sisi. Yani. Asi. Kuna swali nataka nikuulize. Nafikiri ni mwaka wa pili sasa tangu mimi na tuishi pamoja, ha? Ni kweli. Lakini kuna kitu kinachonishangaza bado. Mimi na wewe hata siku moja hatujawahi kuoga bafu moja. Usijali, kwa siku tutaoga. Sikia kwanza kuoga ili tuanze bahari, sawa? Bahari? Yeah. Ndio mimba zetu. Kivipi bahari? Yaani kwa hiyo si kuoga na mimba mpaka utakapofunga ndoa. Basi kama ni hivyo sheria zenu ngumu sana. Ni ngumu lakini mimi nitazifanya kuwa rahisi sana kwako. Kivipi? Nitakuambia nikimaliza kuoga.
Nasema njoo. Nia yako ilikuwa ni kuniona mimi. Sasa umefanikiwa, si ndio? Ninasema kwamba nitakachokufanyia kitakuwa ni fundisho kwa binadamu wote wakumbao. Tena leo na hapa haki ya Mungu sitarudia. Shut your mouth. Sina muda kupigizana kelele na wewe. Na ninaomba utambue kwamba leo ni mwisho wa huruma yangu kwako. Nitakacho kuonyesha wawili. Tusaidiane tufanye nini ili tumkomboe mwenzetu. Yule ni binadamu mwenzetu. Jackie yupo sasa hivi katika maisha magumu sana. Halafu unaniambia eti niachane na Jackie. Jackie aende wapi? Yaani unataka aende wapi? Sikilize. Habari za Ram na Jackie. Sitaki tena kusikia. Unasikia? kwa sababu nilikuwa tayari ya mtoto na Ramu.
inaniuma biso. Niliamua kumsaidia Ramu kwa hali na mali. Ramu nilimpa mtihani mbaya, na kwa kuwa aliamua kumtilia siri zetu, hapo ndipo alipo alipo kitu. Siku zote hakuna jini hata mmoja ambaye anaweza kulilia binadamu. Sisi ni wazuri sana, tuna huruma kuliko nyinyi binadamu. Lakini sisi ni wabaya sana pindi mtu anapotukosa. Hata siku moja hakuna jini anayetoa machozi kumlilia mwanaume binadamu. Lakini mimi nilifanya hivyo kwa Ramu. Hakuonesha kunipenda, hakuonesha kuthamini chozi langu, na ndipo nilipoamua kumfanya hivyo. Huo ni mwanzo tu, na bado nitazidi kukuonyesha. Come on.
leo utashangaza na ujumbe kutoka katika barua hii. Kwa kifupi, mambo ulionieleza yamenifanya niende kwa mganga na nimegundua kila kitu kuhusu jini. Shamimu ni jini mbaya sana, tena anayevunja ndoa za watu. Ukweli ni kwamba Shamimu anakupenda, nami nimeamua nimwachie Shamimu ili kuepukana madhara. Na kwa barua hii nakuzidishia wazi, mimi na wewe tumeachana na wala usinitafute. Mimi mke wa dhamani bibi. Haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you have dialed is not reachable. Please try again later. Niogope, najua unijui, unitambui. Kipindi kile unakuja nyumbani kulikuwa unikuti, lakini mimi nakujua fika. Na nimekuja hapa nisaidie na nitafute baba yangu. Baba yako? Baba yako ni nani? Ramu. Eh? Baba yako Ramu? Ramu hana mtoto. Mimi namjua Ramu, Ramu hana mtoto. Na hapo umeingiaje? Mimi siwezi kusaidia. Basi, basi, nitakusaidia. Nitakusaidia. Lakini nitaanzia wapi? Usijali, nitakusaidia. Najua mamangu kwa katika kusinitafuta babangu. Najua mimi nipo, nitakusaidia. Utanisaidiaje? Nina uwezo wa kufanya na mamangu, japo umenunua nywele. Kawaida yetu sisi majini, kununua nywele na kunyoa nguo. Sasa akija kugundua mama yako kama unanisaidia itakuwaje? Kwa kwanza, nataka nikuhamishe ili upate urahisi wa kumtafuta baba. Sawa.
hamna haja ya kustuka. Hivi vitu ndio amefanya mamangu mimi. Anataka kujengea maisha mazuri na kukukumbusha usisahau kumtafuta babangu. Na ukikiuka kikitu utaniona mimi baba. Najua utashangaa leo sana kwa sababu nimekutoa ofisi na kukuleta hapa nyumbani. Lakini nimefanya hivi ni kwa sababu nakujali. Biso. Unajua wewe ni rafiki yangu siku nyingi. Tofauti na urafiki sasa tumekuwa kama ndugu. Na mara nyingi napokuwa na tatizo, wewe ndio mtu wa kuomba msaada. Na hata wewe umenipa nafasi ya kufanya hivyo mara nyingi kwako. Lakini saizi nimekuwa sikuelewi. Wako wakazi umeshuka. Ueleweki ofisini Biso huko. Ueleweki. Sijui nini unachokifanya. Umekuwa ni mtu wa mawazo tu. Yaani so sikuelewi Biso ndugu yangu. So kama kuna tatizo tafadhali nieleze. Baba nashukuru. Nashukuru kwa sababu umeanza kutambua kitu gani kinanisumbua katika wafanyakazi ambao wameanza kujua kitu ambacho kinaendelea. Mimi naanza kazi na ufanisi wa kazi nilikuwa nikifanya kipindi hicho ni sawa sawa sasa hivi. Mimi niko nachapa kazi vizuri. Lakini sasa hivi nimekuwa mtu wa kulala, kukaa ofisini tu bila kufanya kitu chochote. Ni wazi mimi na matatizo. Na msaada ninaohitaji mimi ni wa kimawazo zaidi. Ndio maana nikachukua uamuzi wa kutoa ofisini na kukuleta hapa ili tuzungumze hili swala. Nadhani unaweza kunieleza nini kinachokusumbua afya. Nafikiri unafahamu kwamba mke wangu ni sehemu ya yupo. Maana yake si shinai tena. Lakini naomba nikuulize swali moja. Unafahamu sababu iliyomfanya mke wangu aondoke nyumbani? Sasa hili ndio linasumbua mimi katika akili yangu. Mimi nampenda sana mke wangu. Kuna siku mimi tulikosana kimaneno. Baada ya mimi kudai kwamba nataka nimtafute Ramu, sawa? Alionekana kwamba hataki hilo swala. Na akawa mkali, ile ndo nalijua mimi. Siku iliyofuatia nikakuta barua. Kwa hiyo hakueleza sababu yoyote hata kwenye barua iliyomfanya yeye aondoke nyumbani. Sawa, hata kama barua ilikuwa inajieleza, sawa, nilikuta inaandikwa inajieleza, lakini haikunipa maelekezo yoyote yaliyomfanya yeye aondoke nyumbani. Huyu Ramu ni nani? Ramu ni rafiki yangu sana. Yaani urafiki wangu mimi na Ramu ni wa muda mrefu sana. Tumekuwa tukisaidiana mambo mengi sana hapo zamani. Alibadilika, akawa na maisha mazuri na akajifanya hajijui mimi. Lakini mimi nimeona umuhimu wa kumtafuta kwa sababu maisha yangu mimi sasa yako katika sehemu nzuri. Na labda nikwambie kitu kimoja. Siku moja mimi nilitokewa na jini usiku. Na akaniambia nisije nikamwacha mke wangu kwa namna yoyote ile. Na mbaya zaidi akanieleza nisimtafute Ramu kwa njia yoyote. Lakini mimi sikuona kama ni sababu. Sasa uoni kama huyu jini kama vile kampandikiza roho fulani vya chuki mkeo, na ndio imesababisha mpaka akuchukie na aondoke nyumbani. Na ni kwa sababu amekukataza usimtafute Ramu, na wewe umefanya hivyo kumtafuta Ramu. Uoni hiyo inaweza ikawa sababu? Jitahidi kuondokana na hii hali, alafu mimi nitafanya kitu kimoja. Nitamtafuta shemeji, tutazungumza naye, na nina uhakika tutaweka haya mambo sawa, na hili tatizo litakwisha. Sana. Ima! Yes. Ufungue geti.
Saizi. Nzuri tu. Habari yako? Ah, salama. Karibu. Asante. Ah, sijui unaishi ndani ya nyumba hii? Eh, mimi naishi ndani. Okay, fine. Nilikuwa nahitaji kuonana na mama wa nyumba hii. Ndio mimi. Mimi ndio mama wa nyumba hii. Nikusaidie nini? Ni kweli. Kuna shida zingine ambazo naweza nikusaidia hapa. Lakini kwa hii ndio kuja nao mimi. Nahitaji kuonana na mama. Mimi ndio mama wa mwanangu. Niambie nikusaidie nini? Samahani dada. Naomba uniite mama ni nyumbani. Mwenye nyumba hii niongee naye. Kwani vipi? Hivi hapa ambacho wewe ukirudi kitu gani? Nimesema hivi, mimi ndio mama wa hii nyumba. Sawa. Eleza shida yako nikusaidie. Una tatizo gani? Kwani vipi? Okay. Nimemkuta Mr. Ram. Ram? Yes. Ram ndo nani? Ndio maana nikasema nahitaji mama wa nyumba hii. Sikia nikwambie kakaangu. Humu ndani tunaishi mimi, mume wangu na mtoto wetu mdogo. Huyo Ram ndo nani? Humu ndani kuna mtu anaitwa Ram anaishi humu ndani. Mimi sifahamu. Nimeshakwambia kwamba mimi ndio mama wa hii nyumba. Niambie shida yako nikusaidie. Ram ndo nani tena, mimi simjui huyo mtu. Okay, nahitaji kuonana na mume wangu basi. Mume wangu hayupo. Ametoka. Huwa anapatikana siku gani au muda gani? Ndio, kesho kija tumkuta. Kesho? Eh. Muda gani? Ndio saa 8 kwenda saa 9 kija tumkuta. Naomba atakaporudi. Eh. Mueleze kwamba Mr. Bisho alikuwa hapa. Bisho. Yes. Haya, kija nitamwambia. Thank you.
Karibuni. Asante. Asante sana. Za saizi? Nzuri tu za saizi. Salama. Si yule mkaka jana? Ya, nafikiri unanikumbuka vizuri. Nakumbuka. Karibu sana. Asante. Nadhani sasa hivi nitakuwa nimefanikiwa. Nikiwa na maana kwamba mume yupo. Eh, mume wangu yupo. Nashukuru sana. Basi naomba nitie. Fiti! Fiti! Njoo bwana, kuna wageni wako huku. Karibuni. Asante sana. Habari saizi? Nzuri. Habari kaka? Salama. Jamani. Huyo ndo wangu. Siti, hao ndo wale wageni ambao nilikuja na kukuja kuwakulizia. Sasa wewe ndo umekuja na mtongo na wewe. Karibuni. Asante sana. Lakini sio huyo. Kuna nini? Sikiliza. Mimi naitwa Mr. Biso. Nimekuja hapa kumtafuta rafiki yangu anaitwa Ramu. Na ndio mwenye nyumba hii anaishi hapa. Sasa nashindwa kuelewa. Sasa naona una sielewi. Nyumba hii hamna mtu anaitwa Ramu. Eh? Hamna mtu hivyo. Umepotolewa. Kwa hiyo naona sisi wewe watu hao wajui kabisa. Hapana, si wajui. Au umetapeliwa. Ndani ya nyumba yetu hii naishi watu watatu. Ni mimi, mke wangu na mtoto basi. Sasa au umechanganya? Hapana, hapana, sijakosea. Mimi na akili zangu timamu. Sawa. Ndugu yangu alikuwa anakaa hapa muda mrefu sana. Na mwaka wa 3 ndani ya nyumba yangu itoka nijenge. Sikuwahi kuishi na mtu alizia hivyo hata siku moja. Sawa. Na uhakika na ninachokisema, sawa? Na hii rangi imebadilika. Hapa nimekuja mimi rangi ikiwa nyeupe. Sasa nashangaa mpaka rangi imebadilika, lakini nyumba ni hii. Hapana, sijakubadilisha rangi ndani ya nyumba yangu. Mbona nalazimisha? Huyu ni mume wangu, aitwi Ramu. Karibu ndani. Asante.
huyu ni mtoto wa rafiki yangu. Yule ambaye siku zote anamtafuta. Anaitwa Mona. Ni rafiki yangu ambaye siku zote anaweka kumtafuta. Hata kipindi kile na kama kule nyumbani anaishi naye. Karibu sana. Mona. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Feti. Nafikiri unaweza kuendelea na shughuli zako. Una maana gani? Nipata msiba. Msiba? Msiba upi tena? Mama na kazi zake kumua baba. Kanisukia na yeye ameuawa. Unataka kuniambia Rama amekufa? Pole sana. Sina kuenda. Mama. No. Usimi hivyo. Naomba usimi hivyo. Na, ilikuwa kuwaje kini, eh? Ilikuwaje? Sasa mwili wake uko wapi? Mwili wa baba uko Lizwani. Lizwani Hospital? Bora tu, niende kwa majini wenzangu. Lakini sioni sababu ya wewe kuondoka. Kwa sababu hii nyumba ni kubwa, afu isitoshe tunaishi watu wawili tu. Kwa nini uondoke? Wewe. Tusikae wote mwendani. Nasikitika kumtafuta mama. Kuchipariki. Basi na maana tutaonana tena. Ntakuona vipi sasa na unasema unaondoka? Nitakuja kukutembelea.